sisi watu wa North Rift tunashida. Jana nikija tunalala kwa njia. Kwetu iko curfew. Ukifika saa 11 kama lokichari unalala. Kwa sababu wenzetu wametusumbua. Kila siku tunawawa. Kila siku mambo inaibiwa. Kwa hivyo bwana Rakina tuna shida. Tunataka tuwe na amani. Sisi tunasafiri Uganda kuna mtu naua sisi. Tunaenda Ethiopia kuna mtu. Ukikuja sasa unatoka tukana kuja Kenya unawawa njiani. Watoto wetu wamekuwa yatima. Wamama wamekuwa wajane kwa sababu ya issue ya insecurity. 2 weeks ago tulikuwa kwa Barnet tukiandamana mambo ya insecurity. Hiyo banditry imechange. Sasa ni njia ya kutafuta watu kwa barabara. Kwa hivyo tuna hiyo uchungu na tunaomba serikali pamoja na wale wote ambao wanahusika na mambo ya usalama yaangaliwe mambo ya usalama katika Baringo County, hasa Baringo North na Baringo South. Mimi nahakikisha kwamba tutaendelea kupiga kelele mpaka watu wa Baringo wapate amani. Watu wa Baringo, ile shida mko naye hapa ni ile shida tuko naye kule Narok. Kule Narok Transmara jana watu wawili waliuawa because of insecurity. Ya ujinga tu. Wengine wanaona ni kama wataishi dunia milele kupigania mashamba. Hii yenyu it dates back in the 70s. Yetu pia it dates back in the 70s. So lazima serikali iangalie ni jambo ile ambayo itafanyika. Si kusema tu tutafanya. Wazee wa hivyo vijiji zote, wa West Pokot, wa Pokot, wa Turkana, wa Tugen, wa James ama Masai, lazima tuketi pamoja wote tutatue hii mashida ambayo inaendelea kutuumiza.